Uhaligani mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV unapata info zote za town zinazoendelea. Baada ya maneno mengi, huku ndugu aliyekuwa mumewe Amri Athuman maarufu kama King Majuto wakidai kumnyima huduma muhimu kama chakula mjane wa mzee huyo aliyekuwa kinara wa vichekesho Bongo, Aisha Yusuf anadaiwa kutokewa na mzee huyo kwani afurahishwi na vitendo vinavyoendelea. Kufuatia madai hayo, huku mama huyo akiwa ameondoka Tanga na kurejea kwa wazazi wake jijini Dar es Salaam, gazeti ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, nazungumzia Risasi Jumamosi, lilimtafuta Aisha ambaye katika mahojiano maalum alieleza hali hiyo. Na hapa nanukuu mahojiano kati ya Risasi Jumamosi na Bi Aisha. Risasi Jumamosi: habari mama, unaendeleaje? Aisha: sijambo, naendelea vizuri. Risasi Jumamosi likaendelea: kuna tofauti gani ya kimaisha tangu Mzee Majuto aondoke? Aisha akajibu: lazima kuwa na utofauti, ingawa ninamshukuru Mungu mimi sijambo. Risasi Jumamosi likaendelea kumhoji: kuna madai kuwa Mzee Majuto amekutokea hivi karibuni baada ya matatizo yako. Je, unalizungumziaje hilo? Aisha akajibu: hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa sababu mimi nilikuwa karibu naye. Kwa yeyote anayefiwa atakutana na hali hii, ingawa ni mapema mno kuliongelea. Risasi Jumamosi likataka kujua: kwa nini unasema ni mapema mno? Je, hakuna chochote amekwambia katika kukutokea huko? Aisha akajibu: sina la kusema zaidi ya hapo, kwani hata watoto bado yupo machoni mwao, wanamuona mara nyingi. Hata kiimani kinachoondoka ni kiwiliwili tu, lakini roho bado inakuwepo. Kwa hiyo kusema Majuto hajanitokea siwezi, kwani namuona wakati wote. Kingine niseme tu, Majuto sidhani kama anaweza kuniambia kitu kipya, kwani wakati kabla ya kukata roho alishanipa maelekezo ya kutosha tu ambayo kama mama nimeelewa. Risasi Jumamosi likaendelea kumhoji: ni maneno gani hayo aliyokuambia ambayo naamini yanatosha kuelewa? Aisha akasema: aliniambia niwachukue watoto wake wadogo niwarudishe nyumbani kwa wazazi wangu, walelewe hapo hadi wakue, na hapo watakuwa na amani sana kuliko kwa ndugu zake. Naamini maneno hayo hata ukiambiwa wewe utaelewa. Risasi Jumamosi likaendelea: kwa hiyo anapokutokea kwa sasa anakuambia nini? Aisha akajibu: hanitokei kwa maneno yoyote, bali namuona kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao mimi na yeye kama mkewe, kitendo ambacho ni kawaida kutokea kwa yeyote. Risasi Jumamosi likampa pole na mkono wa kwaheri. Aisha akajibu: asante na karibu tena. Hayo ndo mahojiano maalum ambayo Risasi Jumamosi ilifanya na mke wa Mzee Majuto baada ya madai kwamba Bi Aisha ananyimwa huduma muhimu kutoka kwa upande wa mumewe. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema. Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, na chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029, wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.